Ona nani, ona nani. Hmm? Kazi imeanza sasa. Leo mambo bam bam. Hmm? Leo mambo bam bam. Sikia tu. Aquí bueno. Gracias, Eve. Uy, ya. Paz. Hogare, maggi hogare, maggi hogare. Very fast. Very fast. Nitosa sembe tengu. As. Nika hiyo. Weka mgueno. Very good. Kangueno hang hapo sasa ewe. Hizi ni mafuta hii. Ni mafuta hiyo kambueno. Ona, ngoja na mimi. Sasa nukukatakata nyanya sasa kwanza. Leo tunakula kangueno tena. Kangueno kachikuku bwana. Leo ikiwa ni Friday mumejua leo kangueno kataweza. Leo musikule nyama bwana. Mukatai kabisa. Leo musikule nyama. Leo musikule samaki. Leo ni kuku. Recipe ya Ugali Man inasema team Ugali Man wote leo tucheseni na kuku. Tufanye nini? Tucheze na ka kachingoho. Very good. Tutaji tena nyanya moja. Nyingine tena bwana. Unataka kitu itoe lasa. Wapi yeye? Sawa sawa mna. Roga yeye. Alafu funika nani? Washana nayo sasa hiyo. Wacha sasa nikuonyeshe vitu. Ona tu za leo nani? Endea toka tu. Ona tu nani? Endea toka bwana. Ona mkurupuko wa nyanya bwana. Vitunguu nani? Toka tu endea bwana. Hapo ndio nataka tuongeze tu mafuta ingine kidogo tu. Sasa tuanze na nini? Tuanze vitu sasa. Kasi ndio hii. Kasi sasa, acha niwapikie sasa na nini. Wapi wings? Wings. Yeah.
Wewe, wewe. Chekea to. Chekea to baba. Eh? Mm. Leo tuchepe na kuku, katingweno. Mm. Ona drumstick, drumstick. Another drumstick. Tungo dirisha na nini? Pepo pungue. Ginger! Ginger! On a single. Ona tu minofu tu ya kifua ya kuku ya kienyeji minofu tu baba. Minofu tu na mimi. Yo. Moto, moto. Hiyo sasa ni ya baba. Hii sasa ni gizzard, gizzard, gizzard. Naona sasa, nafungua namna hii, hapo nataka kutoa hii vitu hii mawe mawe, wacha tuyote. Sasa iko saa, hii ndio ndakula kama mpishi. Ngoja na nini? Ndio huko, ndio huko. Kumbuka pia tuko na garlic nitakuona ponda. Ile tiare ngoje. Ponda tu garlic. Toilet here.
Ah, siko poa. Tafute nyanya kitunguu ile imeshanona. Nani gei? I'm going to go to the house. Mimi ni mapendanga sana, nitakanga kuwana maisha enyu ikikuwa mzuri. Na manake nimeleta hii channel kwa sababu yenyu, si kwa sababu yangu. Mupate appetite, mupate kutumbuishwa, yani entertainment kwa kitungu. Na mupate pia kujulisho, yani masomo kabambe. Naone sasa tunamwaya pale. Yes, tunamwaya pale. La sasa tunakoroga. Unaona? Unaona ndugu yangu? Tunaikoroga. Wakati naendelea tu kuimba tu kitu moja tufanye tena. Unaona tu sile ni kitu kwani panda. Kitungu saumu. Ndio hii sasa. Ndiyo hii nimepanda na ndiyo hii sasa. Umeona? Maya kumaya ndani ndiyo sasa zinyonyi nyonyi sasa zibadilizi mutesti kwako. Mutesti tamu kushinda kitu usiku ndugu yangu. Ndote sasa tena nani? Kuka. Korokako kapisa. Korokako hizi pitu nani? Korokako tu. Korokako tu papa kapisa, pake nyonye nyonye hiyo kutuzawi sasa. Rutu hapa kwa mnyanya sasa. Konga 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 konga, pinyako pinyako mtaki kwa kama uchi. Ndata tamaya hapa manaki sasa, toye brotu munana, unafikia. Nana finga wifu na wapatia marecipe za ukweli ukweli ambaye watu wengi wakuna uwivu sana katika dunia hii. Hawawezi kuwapatia, uwa wanajifika tu. Wanapea juu, lakini zile za ndani wataki. Sasa mimi kama Galiman nilisema za ndani ndo nawapea. Ndio muweze kuwa na afya njema, muweze kuwa na nguvu za kusukuma maisha. Hii gurudumu inataka nguvu na lishe bora na mazoezi tena. Si ndio? Unaona sasa imekuwa kama ujiuji, lakini sasa bado kidogo. Sasa unafunika tu. Funikako tu hapo tu ndugu yangu bwana. Masai nifika sasa. Nakicheza na hii kitu. Ona bwana. Maya. Funga unga mende isingie ndani. Sawa. Wapiga mata yangu bwana. Moto itasarwe. Itasarwe. Sasa koroge sima na nini. Nilitaka tusende bwana, nilitaka tusende bwana. Sende ndio hii sasa tuna nini. Ndio hii na nini. Kitu ndio hii na nini. Ona tu. Jetha tunaye pia, leta lileta tu. Unaona tu mwiko tu, ona tu indi design ingine nimegundua. Naona tu naspinia tu hapo tu ndani tu. Unafanya tu spinning on its own axis hapo tu. Naona tu ugali kitaka kuanguka, unaleta namna hii na inamisa sufuria. Sina mwaiki kule ndani sote. Sasa unaweza hata kwa kwara kwara, unaona sasa. Uweze kwa kwara ukaleta hiyo. Waka kwara tena. Waka pindua nani. Alafu kuku itaki ugali ile kuna unga mingi siku yako tu ngumu sana. Sasa. Ona nani nataka kufanya uchawi hapa sasa. Ona sasa nani ndugu yangu. Unaona sasa hapa, unaona sasa hapa sasa. Unaona sasa hapa ndo nataka kuzingatia. Sasa sima pale moto, sima tu. Toa kifuniko bwana.
Bona tu di pebate. Bona nani. Koroga kwanza, koroga ki mix eh. Mwaya, mwaya, mwaya nani. Usitakishe kitu nani. Chokora yote bwana. Chokora yote bwana. Meo na. Very good. Nani mule sasa? Sasa changanya sote sinyonye sasa nasikia. Changanya. Changanya. Changanya nani. Funika nani? Rudi kwa sembe sasa. Na sembe bwana. Nani sasa? Lebe bwana. Paka kitu niko let it go. Kitu sasa niko let it go pole pole. Kufinya finya tu pembeni tu na let it go. Kiasa tu nao tu pole pole sasa kutawa tu stress. Tenesa hata kudisha tu rivasi. Nani tunaeza kupereka na miume tu. Murivet, muriga, lak tu pengin nanti ada boleh tahu tu membeli tu, nanti saya tu nanti kita tu stand tu, nanti leh tu buat tu, nanti leh tu, dan nanti pun tua aku macam musuh, nanti saya tu tandas tu, tandas tu buat, wajin nyonya mata, saya dah, sekurang-kurangnya saya ni aku yang bukan. Ndiyo hiyo. Hiko hapi metungoja sasa. Tafna ma, one buwana. Imagine duro kukulu buwana sana rusembe ndiwe. Tafna uka mala kako sindikisia buwana. Sida nini nairobi yake mungu kwa diskulo the time. Akitoke tunaniende akuka. Nini tena nimesahau hapa tena mtu wangu. Si mambo iko sawa, chumvi niliweka hapo kwa nyanya. Kuna kitila kitu sasa naenda sababa. Kuna kitu nimewacha. Na kwa sababu mimi ni muruyo dari sana. Kuna makosa tumefanya hapa na muja niambia. Munakuanga na uivu sana. Kuku ya kienyeji ni mzuri sana kiwa unaweka supu. Iki hivi nitakanga supu bwana. Mwake hiyo mkiesa mkunae na uwifu bwana. Iwe vile mtaishi hii Nairobi na mimi bwana. You scratch my back, I scratch your back. Hii mambo tinyini bwana. Amu niambi bwana. Munaona tu na mnanyamaza tu makubafu bwana. Sasa hapa kulikuwa na filikisi yangu. Ndiyaka sasa. Kulikuwa kuna rushingo, ndiyaka bwana. Sasa ingine tuwaje eche mkange, sindiyo, ya kukulea kati ukari. Rachunzi kidogo. Kinyo! Rugizari. Rwa kuku rwa kienyeji. Tunganyesha ugali nani? Nani?
Wakinyanyi madu. Turaru wako tu nini singa wani. Jinja! Ini singa gua. Toka tu na niye ndea. Ndea kuku gua. Jinyari. Nipatie siri kwa jikoni, usipikange ukiwa njaa. Usijaribu. Na kuona kitu unaonja onja vitu zikiendele. Unaweza kufaint, shughuli simame. Security first, no, your health first. Ndio sasa ujue mengine, si ndio? Mkuu mkionja cha mnakula tu hata msibe. Shibeni tu hata kwa jikoni. Kwanza kabla au wengine washibe, wewe make sure unashiba hapa bwana kwanza. Jinja. Basi sasa tunataka kutoa sembe sasa. Umeona dalili ni kama sembe iko sawa. Sasa tunataka kukura, msiende mbali. Sembe sasa ni kama iko sawa bwana. Wacha tulete sahani nyingine. Wacha tuoshe moja hapa, tuoshe hii. Naona sabuni natumia anga kali. Mwanzo bwana. Nataka kukula sasa. Sasa mkiniangalie mara nimeenda angalieni tu chakula bila na chemuka. Kuku ya kienyeji. Na muendee. Mumefikia. Umefikia nani? Sasa wewe naona ukuona. Wewe sasa nikukutoa tu. Wewe ni kama waje nikutandaze ya mwisho. Tandaze bwana tena na ya mwisho bwana. Sasa wewe kwanza hapo. Sasa huyu naye ona nani, kiambie utoke uende. Unaona ni kama unaonewa. Ona tu vitu vile zinachemuka hapa nani bwana. Ona mulo bwana. Ona mulo nani. Ona tu nani, ona tu vitu bwana. Minofu tu. Ona bwana, sasa kikule itapunguka. Amini tipo yako tu hii nani. Nani mwana bwana. Gaje
Tufunike. Ndio ife kabisa. Ndio sasa broth ikue kabisa, si ndio bwana? Moto naye sasa iko unga super. Kitu sasa ugali sasa acha nitoe bwana. Nipeshe pot weke mwiko maji. Iwezi kufanya kazi bana hiyo. Kazi bwana. Gochi nilete bwana. Wish him by the sass of that. Let the sign be well. Sasa wakurugenzi, si mmeona sasa? Mmeona sasa? Mwona kuku ya kienyeji kwanza ukitaka ikuage sawa. Chemusha kama 30 minutes kwa karai. Kwa karai kama hii. Mwona ikarai? Weka lafu, kisha weka eka maji, fogo. Chukua kifuniko, weka kuku ya kienyeji. Kuku ya kienyeji ni mpaka hive proper, inakuwaga ngumu. Funika hii kitu sasa chemuke kabi. Kisha chemuka kama 30 minutes, Chukua sasa toa, ngatua. Weka kwa hii chuma, sugorera hapa. Chukua kisu, katakata sehemu dogo dogo na anza kukaranga na pande ile ingine. Itengeneze nyanya. Mumeona tu process. Mumeona tu, si lazima, ni kitu iko hapo tu. Unaweza rewind, naona forward video, watch vizuri, namna kutengeneza. So naona sasa, vitu zinaiva, zinatoka, vitu zinatoka hapa hatari kweli. Naona vitu zinatoka kweli hatari. Pata vitu zinatoka hapa hatari, ona tu. Minofu, unapata minofu kwa mpigo mkari. Mwona sasa bwana, minofu na nini? Minofu bwana. Ya tuonji kami kuna chuvi. Sasa toka nani? Endea.